Na wakazi wa kijiji cha Chesitet katika kaunti ya Baringo wanaathirika na ukame kutokana na uhaba wa mvua. Kwa zaidi ya miezi sita mvua haijawanyea na wamelazimika kutafuta matunda ya mwituni kwa kukosa chakula. Mwanahabari wetu Victor Gale na taarifa zaidi. Huku baadhi ya maeneo ya kikumbwa na ukame mkubwa wenyeji wa kijiji cha Chesitet kaunti ya Baringo hawajaona mvua wala kuhisi harufu ya mvua. Shule ya msingi ya John Lonyangapuo Chesitet tayari imefungwa kutokana na ukosefu wa maji. Huu ulikuwa ni mto Nginyangu na uanzia maeneo ya Kipsaraman Baringo kaskazini hadi ziwa Turkana. Lakini kutokana na hali ya ukame inayoendelea nchini Kenya, wakazi wa eneo hili wamelazimika kuchimba mashimo angalau kuwatafutia mifugo wao na hata wao wenyewe maji. Aidha, mashimo hayo yamesalia kuleta mauti kijijini humo. Nakutana na Lotilet Lokongo mwenye umri wa miaka 76 na mwanawe wakikadiria yaliyowapata mkesha wa mwaka mpya wakati mwanawe alifunikwa na mchanga na kuaga dunia. Mabaki yake yalizikwa hapa kutokana na tambiko za jamii hii ya Pokot. Mali imekufa, hakuna nyasi. Sisi wenyewe tumekufa na njaa. Ukiona watoto wadogo, ukiona mtu tu sijui kama ni mchanga ama nini. Nyeupe na ujui takula nini. Tungeomba serikali watuletee maji kupitia kwa water tracking, kama ni water busers ama kwa njia yote, kwa sababu watu wameteseka hapa. Katika kijiji cha Chesamak, wakaazi wanakula matunda ya mwituni baada ya kuchemsha kwa saa tano ili kupunguza sumu. Lolima Chepotopole aidha alivunja mkono wakati mtungi wa lita 20 ulimwangukia akiwa shimoni. Mnaona mbali kwa nyasi kwe. Kwa hivyo ile kitu hiko, serikali kama nyinyi mmekuja hapa, mjue mambo ya maji, chakula ya binadamu. Alafu pia angewezekana serikali apewe watu pesa ya kununua hata nyasi. Ile inaitwa kupanda ile ngine. Licha ya serikali kuu kutangaza kuwa chakula cha msaada kimepelekwa maeneo yanayoathirika na ukame, wakaazi wa Pokot Mashariki bado hawajapata lolote. Victor Gale, KTN News, County ya Baringo.